Wangalizi, watukufu, waheshabakatil internet ya ntosa na salam hoju ya hany. Mubasharatan ranzinda haruma wa mji wa ezi moroni, hunu garim nikaoni hawajimla ifumao haruma enti ya hatu wonyonsi. Mdidungao nanyi mjoka uridunga haruma ezi habari za hatu za Komor. Tosa na salam hoju ya hany. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Comore vous présente. Ndizo ye wizara ya he zihabari zobonze no mshirikiano ijitowa ya ibu ya hao hon singoni holiho Abdallah Mirgan Baloz kaonge na ujinsi ya wakifaransa wan bandi ya hakanza ya rumhono hosonima mwana mtutu zinu zisababishai wazir wahe zihabari zobonze no mshirikiano harenge isahahe tuaman wanulizambao Abdallah Mirgan Baloz mzaman wahinti ya hatu ranzinda iho Paris ha tolo harma zetwa mana zahahe holiho de sheikamba ya kahanza yashi jirise nga rijo huu tansa wa harma lesu alalil haruma namna indwa jina ye daula ya Komor ho wasta wahe wazir wahe yele bankanga bana sedali sechehan hatukuziwa harma ye mimbar yahe Afrika ya vili hosonma ye jumuya ya he zi banki za dunia nana ye Fonds Monetaire International FMI wamtukuza haumnika haumansi raisi wa he le kungumanyo ku la he Afrika ikao yabili kao ngendele yao harma zenti kao ngazi swari fuondo sedali sechehan harma lesu alalinu ngarijo ulitukuza harma ezabarizatu za Komor za husikwa lewe inu tarehi mengo miraru ya mwezi wa marso maazi uzidi wa 20 no mweja hatanaba haye wizara ya helitumo maksusule ihalikia nao ne malozi kaiti hata harma ze dhamana zahayo lazima aritaheri tansawe rijue e malozi nga uharmale tumo lahe wizara ya helitumo hau masuala yanu masuala muhimu ikao ngarjo tsahari ya tansawe. Ngarjo tsahari ya tansawe haukweli. Hauka lelo tsido mara handani. Shabakati le internet ya. Ya undu wao le suala. La he emikonsi mihu. Inu rambao de se conférence de Bayeur. Ya handani. Ya 2005. Mazi uzili nansan. Ya rais azali asumani harma. Isisi waza Morisi. Lo suala mengoni mema suala ikawo ilavimu ike haini mwana mkomoro ni mavama na waheda ulalero. Wajiuzise mana hindi ni eze mali za eze milion majana maili dolari za Marekani zala ya harma omkonsi wahe mataji wakawatanganyiwa ni rais Azali Asuman Azali 1 iho Morisi amzabondo milioni majana maili dolari za Marekani yaodo marunda natija za kazalawa haruma omkonsi wafanyisha iho Morisi rais Azali Asuman hakahatsanganya akahatsanganya zinsinyanza ni mwekomo ematajiri wa hedunia ili uja warendazi ekomor hafaida ya maendeleo marunda ala wa yabo de mapesa yao. Karijaona hata pituzi. Mahazi uzili na sanu 2005. 2006 Sambi haja. Ye sirkali ya Sambi kana faliki zinruwa jina ika utileze faliki wa hansi ziwazoni neyezi. Imana kabajaka kontinite. Hauka kabajaka uwana. Hauka karitina uwana. Wasoma. Karitina uwana wasoma. Risomo jakwe, jakwe, show starabu, wa administration, ya urenga machaka mahu hamanda yao, ya liyo harumansi nyanzani mwekomoro.
haruma makungumanyo yobonzi. Ya urwalwa ya jehunu haustarabu karitsi na wana wao. Raha risomo jakwe. Tibahi rais. Sambi haka nafwa likizi nwaji. Nisoso ntipia, ekomori ili hasara. Ekomori ili hasara haruma orowo. Sambi, 2006, 2007, 2008. Hasanganya. Hamada zila azali ya zifanya. 2005 Morisi, hasanganya matajiri. Nansi Nyanza ni Mekomoro. Ne dunia, ranzida yuhodoha. Qatar. Miliari jana na mengo minane na shenda. Miliari jana na mengo minane na shenda. 189 miliar. Zodo natija. Zala wana harma wa mkonti wa doha. Karjao na nrongo. So kawyonsi lanzi 2008 yabo hata 2011. Sambi ya kawchilili ya zewa mana. Ya zini keikilili. Ye marunda ya lawana yabo harma ebarnama jiyo de barnama jiya malozi ya taifa ya jahansiwa ne maserlanka ikao rabanroka Qatar ma operateur wa Qatar wodo ma premier actionnaire wa he projet yo wa inika shirka la maserlanke ikao ngabo wa Komori yabo kawakana action harma e projet yo ija idungwa nezi ya ikililu hata waikamilisha wanaporu watutu na santru ntutu harma ya madavu mfukare ya henga zija wanaporu watutu wa wafanyiwa e santru nku ya he izini ya he malozi ifanyilo wafajuu uhatubata. Barnamaji ya ufanya sardini. Barnamaji ya uruhusu ya izini hiyo. Ihunde taka na shahula shaulisa zenku. Barnamaji ya ufanya zela glass. Ziro hezi tilo harma ze markabu zende harma zenkoto. Ze markabu nku. Za uroha zedomo nkoto ni zende zarenge zijazi nike ze markabu tuto. Zaidi ya wandu ziwizira ruhenda ziwizinane ya warumishi watu kawulathimu wala we harma ubure harma ibarna maji ikililuva nini na Muhammad aliswali waikamilisha waifanya waindafidhisha au kaida ula akomori kajaka uhuta juwa na nrongo soka yon tipia ya pitusi ijaike wakauli ndo wa watowe mba hindu ekatide arului ya vwaju neze arubi zarengwa harma ye miji. Ya heziko zamba mfukare zili yoba nuntijuu harma lesu wala gazi. Shae daula kejaka utsanga hata bahindu. Ya hudo marunda raya hunda harma barna maji yago. Ya ho, ya abo na abaha ikililu hatimize manda ya hae. Ada kililu hati mizemanda ya ahe. Azala suma ni harejei. Banda harejei. Wahundi hambaba nrano wa kisiasa wa diplomasi e daula ya Komoro. Irompeze relasyon diplomatiki. Zahatu. Dasina enti ya Qatar. Sha. Oziro nguvanu. Tindizo ukaya hariri rompe. Yani nitinzie mikataba ya mshirikiano baina ya hatu neti ya Qatar. Okenti ya Qatar wa utimadu mwekomori. Wa utimadu mwa Komori. Hauka e proje yu kwa taka huifanya hata sababu azali. Wala kwa taka huifanya hata sababu ikililu. Waka huifanya hata sababu do wa Komori. Maraya wa Komori. Rijeri lawe hudu. Rijeri lawe harumatabu. Rijeri lawe haruma usikini. Na Katari. Gufanyo zinji harme dunia. Nansi zinji kaukati na mshirikiano mwema.
Iyo tide ya tongeza lelo e barnamaji. Iyo ya famtoba. Bahari ze relations diplomatiques zidanguha, zikatuha. Garanzoni buwe mkade yavo. Rijoyele wajibu wa Komoro. Eka kweli Rais Azali haka ufuta emikataba ya hatu na sida inti ya Qatar. Sha wotsumani. Wotsumani wajoka uruhusu. Ye Katari ne mabayori. Walo majoritaire armé conseil d'administration wa futeze maliza ha wazitia. Engwa piniseo e maraya wa Komoro. Wa utimadui, wa umaisilamu, hamandasi. Iyo siyasa. Raiswa heda ule ulone jukumu ya diplomasi, kataka uona masulaha, homba bandrano. Wafikira wa diplomasi, baina. Ya Katari na Saudi Arabia. Raisa Azali hafanyashwa, haba gudungo wa Saudi. Wa Saudi kao, wao halkadhali kasi hunda faida zinji nao. Ikao ze faida luka uzi hunda nao. Zo zinji. Lanziru wakati larenga Istiklal hata na lelo. Ze mudiri ya zilo harmentinu za. Zari some sa sonti pia. Nuwana wa hentinu. Wosundi. Wosundi. Identia sundi. Abo tila ushida niwaze. Barinamaju zinji za sundi ya zitabanu tiju. Haini bahanu ya mwangabo entere. Ya mwala dimarke wapi. Shezi sikitishao. Haku harma wa mjara daumu. Dokaya. Wazungu. Umoja wa ulaya. European. Garishida nao da sinao hauka warenge bahari ya hatu. Gwarenga uye mfili yo bahari ya hatu. Arme bahari ya hatu. Wa utajiri rilonu harma inti ya hatu. Ne bahari ya hatu. Umoja wa ulaya in European gwa havao, gwa ringao haini shahati. Hamkataba, mwii, rauhansi bibalash, wahatu na sina wa umoja wa ulaya. Rito ujua ishori hundao hindi, hata rarenge bahari ya hatu, ranika wa umoja wa ulaya in European, wajue wa sankade warenge haini walo, rilonisho wende zao. Gembasi ya hatu. Yefi ya hatu lewe itawar mazen koto za hatu. Walozi nga dozi tuwa ushahidi. Walozi wa Komoro. Kazen fi, wazilo wao abaha. Izongo wazilo wao harmaze baharizi choza hatu. Za Msumbiji. Na Tanzania. Na jenti za rizingizi. Yefi rengwa inji. Yeda ula ijadaraja. Itza hai uzise. Ezen fi, omoja wa ulaya wazirengao. Engizo kiasi ya mkataba raishiliana. Masuala, maziro, maziro. Ezi hozao wa Komoro. Hata na rahanso yelewa. Ikao rahanso yelewa. Luafara nsarimano nao. Hata sababu de lesuala la hele siwa la Komori la Maori. Yeze relasyon diplomatiki za hatu za rompeha. Baina ya hatu na Qatar. Walo ma majoritaire haruma et conseil d'administration yen de sao ye projet inu ya taifa ya hatu ya hemalozi ilu wadju e watso kahenda haruma starabu walo harme dunia nu starabu walio harme nsinu watso kahenda wajewa hansiwa directeur ranziyawo wa azali haja hatana lelo refanya wa maamitanu wa hansi wa direkteri mzungu harume central ku ya he izini ilo waju huu. Uka wodo wende so. Uadministre. Shirikali tsohenda. La lavimuli lendeli tsohenda. Inyi wa Komoro nga mjo hele waje. Esi isi shaba katil internet ya ngarjoka hele waje. Wazungu anu wari honda enkominyo. Wazungu wanu wali hondreze nkomiyo bwa Komoro. Yao masuala menguni me masuala ni uzisao ye sirkal. Gamu uziso ye sirkal. Amu uziso ye raisi wa hedaula. Je, gamu uziso ye wazir. Wa hemalozi wa heletumo. Ibane wizara ya heletumo banu yongi yo. How kaiti. Mabaraza mawaziri ya birabanu nga sinatakriban mezimu.
bandiari zukuru lesu alali. Rijibi wa mana. Bandari zukuru rikali zukuru lesu alali. Nunga sina mezimili banu. Na abotu ni wahandani. Mahaja na zukuru lesu alali. Inuma rararu. Shabakati na internet ya. Harma. Shaipindisinu. Shahema talazuzi nele jundu. Rimundu wao. Inunga rimundu wao sebari. Gari mundu wao rihashirishe sirkali. Gari mundu wao rihashirishe sirkali. Gari mhashirishaoni. Eka msi uha na mlamuhe. E kam si uha harma lesu alalinu namlamuhe. Beze taaburi lonizo harma nsinu. Side waya waya ilo Marseille. Ulo pepo. Side waya waya ilo Marseille. Pour moi ulo pepo. Se taaburi lonizo masala hama ndayami. Masala ya huwa nrohazi. Masala ya hobure. Masala ya hehudu. Masala la hele tumon. Yahudu masala. Si wakomor no wakomor. Wajifikirili yao. Shakwa tufikirili ya. Wandu. Wakahunu. Wajoka ulazimu wasange fikira. Hamanda zinu. Hawa loiho. Wajoka ulazimu wasange fikira. Hamanda zinu. Wende wakansi wambao. Azali na lawe. Azali na lawe. Lawa usilu wanuri wari yao. Ni mahoza ya hatu shabakatele internet ya kati yao. Mahoza ya hatu kwa harma masuala. Mshinji hamada yanu. Ye mzungu ulo vwajuu. Zebaria ulo vwajuu. Mana hindi nila sota waka mzungu. Mfaransa. Ye mabaraza mawaziri maili ya fanyushi harma lesu alalinu. Harma mezimili ya mwisoyinu bandi ya ridhukuru lesu alalinu. Risha ze kalma za him kalma nwa hisir kalba na umedi mseri. Na kala suala linu, la heluzi ya malozi ilo kwa juu. Ngiyo mingonime masuala ya kaharmanda, ya kanreda harma. Imadara za mawaziri ya hema kati yawe, ya hemi fimo yomi. Yabo na abahara hakartujua, obahanu mafali kinyi sirkali. Yode mana rilamwao, garilamwao sirkali. Rilamwe waziri. E waziri. Wahele tumari hisi yoka hasi uha. Sisi ngartanabda hii yoka hasi uha. Hasi uha. E waziri hasi uha. Ye wizarawi yo isi uha kaiti harmaze dwa manazahayo. Hapke nge wizara ngeo harmaze dwa manazahayo. Mengu ni mema suala ya nandu masuala rajo kauladhi murdoishia. E waziri. Like. Hani. Like banguzi la hae. Karina uja ufanye hazi ya haho bwana waziri. Shabakati la interneti ya katsibanu ya fanyazi ya. Shabakati la interneti ya ngevanu ya hujuzize ya hulamwe ya hurunge fu ili ulamwe. Hauka enti inu gari aminiyo. Gari aminiyo kakaina ubadili hawa sinasi watangazaji. Kaina ubadili haa enti inu wa sinasi watangazaji. Eni ujidayu kama ujoka ushidanule. Ngenanule. Yani baze hanyo hangu inu. Nsambe eze faida. Zajwa kauladhi mumfanye no. Rituku hesonsi pia rike hindu. Genani huleka gena mapesa. Ya jaone. Kawo pepo. Uhamba uka ujo kauni hula. Honi hula deka hukubali rende harma mendo mwema hamada unu. Riju sensi hapa huni hulu. Hapkabu handani. Unibazai hanyo. Chakula ushida unula mapesa. Manami sifu mapesa. Ah, kuna ushida unula mapesa, manami sifu mapesa. Po waziri, haubo fulani kada. Yodi mana neshirisi sawa wakulu. Yauka, enzianda inu buwa komoro. Karina ujua, rive na fasi ebar na majinu ifube mtoba. Karina ujua, rive na fasi ebar na majinu ifube mtoba. Hei kanga ijuka henda harma vanto zanshere. Ivano ida ularanze makati ala hata na lelo. Sikar na shahatu. Shaujua rikani harma ze trozorori. Zahema shirka ada ula ya hatu. Ema shirka ada ula ya hatu. Gato juka ulo liba empobahi. Ivano e benefis. Ema shirka ada ula ya hatu. Na tuambade hidrokarbir. Ne onikor. Asirka yao ya ongaru ulao produi. Wonze rijari huzu.
ngebanu yoka na faida. Ani hidrokarbiri halibize nyushuru za he daula za he sirkali. Mana halibie la duani ya taksi iliki. Haliba ushuru. Onikori haliba ushuru wa heo la duani. Haji. Badibanu hataiba azazi mimi ya kaga minaduka. Magazin ya hangu. Entreprise ya hangu. Gamhuzo basmati. Senesa gizai basmati. Sijao oporu wa la duani. Gamzoli bazenyu ushuru. Iyo tihoja. Eka silibo ushuru waka iyo haki ya hedaula. Nge benefisi. Ye faida. Ya hele shirikala hangu ya he magazi ya hangu. Nedono hula. Obonze nejane huza. Misina faida. Ngebano ekaema akatari. Wajangu anzo wafanyi. Wahuzezi aksion za hao. Sisi daula ya Komoro. Karsima kapablu wa ukanasha hatu. Harumema shirika daula ya hatu. Lasi ushindari huleze aksion za wanru wao. Ili entreprise. Ili izuninu ilibakie. Eba nuranzi jana hata na lelo ema shirika kume na maili ya daula ya hatu. Yoyotu ambayo yalibu wanro hazi wa sirkali. Anu wanro hazi wa hele shirika. Yalibu ye empo. Eba nyoka na faida. Kika yoka na faida ngina ribai. Eke hidrokarburi. E hazi ya hao. Loka wajua libe taksi iniki. Ani walibe ushuru. Shema fura wa hula wawonze. Yoka na benefisi. Ibakiwa haruma le shirika ngina ribai. Ngina ribai. Rifanye. Ribulie. Haina mrenda jule mafura. Ya chahuze. Ekade namna hiyo. Mashirika hatu. Ya daula ya hatu. Ngelazimu ya doka na benefisi. Karna ujuari. Rike harme daula inu. Garimambiaoni. Karna ujuari ke harme daula inu. Rike karambila naze siuzi. Wakati uja. Wakati uja haukale lo. Ze siuzi nga zendo zebenuha. Mana hindi ni lelo sedali sed shehani. Ya tukuziwa. Ya kazwa kemba, ukaraisi, wa hishma, wa ubalia, le tengwe lahe Afrika 2. Ne bank mondiali ne femi ne fomo monetari international. Je. E yendu zao, wa humjula dahu, sedali sed chehani, le bank mondiali. Ye femi wa humjula sedali sed chehani dahu. Zija, hema hamitanu inu duwa kaujua sedali sed chehani. Haswara fanjema. Ya uaminifu. Ya ukweli. Ya balia. Ya gestion ya he finance public. Ya henti. Zeni shahidi zonti pia ya bank mondial. Kwa kubalio. Ya femingu wa kubalio kaya. Ngabozi fanji hao. Zitekelezi wao. Ne. Ya waziri wa hemali. Ya hatu. Wa henti hatu. Nonoa hulua. Nono ahulwa ni shehani. Nono ahulwa ni shehani. Karambila naze sibuzi. Ba shehani ngena mahamitanu. Ranziare gaze dhamana zae wizara ya emali. Ema waziri wakadeje. Ma doktor, ma ingenieur. Wakabanu wakane wizara ya emali. Kachauna inamna wakawuzina ompira. Inamna wakahura. Ompira wahao inamna wakahura. Rikabanu, riwono. E namna wakouta hawalibu warumishu wa kisirikali. Namna wakouta pala hata. Ili watota hawalibu mwezi mzima wa sirikali. Wa wanroazi. Wa sirikali. Ritambila nendrabo. Uwajizi wa hentinu wako hamba. Uka uwajizi li waone namna wakauzina vanu. Harume wizara ya imalini. Kwa jashinda wafanya nrongo. Zauruhusu yenti riamini ukabanunga bonsiendesi wao. Sedali se jihani. Nani manzi. Nansi manzi. Zejukumu za ahia ziru wa harume mahamitanu inu. Haa, no. No. Kasibanu ngarambao ye zikirio ne zitokiri. Sheka garanzora mbe zikirio husonu mamduflani ya tekeleza zevama na zaari. Nro. Hai. Yavono na hulwa. Yavoche. Yavu ngarutuko kubadili hana mnache. Karikubali wafanya nro. Rawambia ukawafanya wafanya andro. Hata. We dunia.
Zed bankiza dunia, wa outsile ma gendarme. Wa outsile ma gendarme, wa indesa o zenti, wa tunda o zenti, ze soara fazama liza henti. Mana hindini lelo, wa jawa hansi wa utukufu uo. E hishma e sharafu isho, wa shinika sedali secheana. Yohazi, ya tekeleziwa, mro, kau yoti ya sedali secheani haiche. Iyo tia sedali secheani haiche. Iyo ya huwa taalamu wa mzingiiza walio harmei wizara ya hemali. Sibuzi haungabo. Sibuzi haungabo. Misi fonksioner. Inuma hamisa miaka mingi. La date d'aujourd'hui, lelo, lelo le 30 mars. Lelo le 30 mars. 2021. Unuma hawatsa nurandi sedali secheani. Yalo wazili wa hemali. Enyi mafonksioneri wa komorido bi mdu nambia abuye endutsuliwa haini mwezi. Eso mziono nda hu harmetare ya enti. Watsina edibijetere. Watsina Katari. Watsina Saudi. Watsina Faransa. Uka rihala ya mihono omanze. Harmansi nyanzani zirisaidia ilir jwa uliba warumishu wa kisirkani. Ise nungo iso sibuzi haundabu. Le panza la hema hakumena mitanu la lanyo hucha. Kabati meteranzima ya pare ya fanywabanu ha reset propro. Hezemali za huwa komoro. Gena mangalo mjiu wa moroni na mnaulio lelo. Gena mangalie mjiu wa msambu zi hazizatilo wa msambu. Gena mangalie zi hazizatilo wa. Harmali suwala mwali fomboni. Gena mangalie yezi fanyishi hao. Msuhamada zinu proje nkunku. Zahele parela la milangu ha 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 ya wenda mitami huli. Kayulonga mzu wao wandu watuwase malizo. Msuhamada la biskai. Wohenda msuje. Haa. Luwana hazi. Wafanshi ha harma. Ema vare ya fanshi ha harma. Ye bamba o inu. Ne hambu o inu. Nomji wa esi moroni. Na bandu ya he. Ya he tandaya. Ya izo mzi wonu harmazi ezizabi labanu. Yemana msungu hanzar kekar kubali. Izo zafanishi hazafanishi hanro. Rarema ezifanishi hao na ila lekeza hindi buwa komoro. Shari tsuduka harma pombono, bombornaji. Bombornaji. Ya bono no uhulwa. Angebo ngeti hulwa. Ewa linga. Shihanani hulu haralinga. Geshehani hahulu. Ye bank mondiali harialinga. Nefemi. Hata wa mtukuzi. Wamnike sheo, chauka raisi, president, wahe group de Afrika. Ika olelo, usikwale wa inudo, sedali selchehani, ya kaurengaze dhwa maana kirasmi. Hosonuma ushahidi wahe bank mondial. Naifemi, ya tendeleze reunion za hazi, za hangali ya zensi za he Afrika, za he group de Afrika. Yawo narikubali, enge wizara, ya hele tumo. Ani bimana yi wizara ya hema lozi ya henti hatu. Ito shinda itekeleze barnama jini ya hema lozi. Waka inwa nini hisa. Bane barnama jini ya hema lozi unifanywa ranzo wakati wa ikililu. Ihisa. Enge waziri. Wa hele tumo la hema lozi hatu. Hato shinda hari hulia o muskila. Rilo nuonu. Uhusu lesu ala la heluzi ya malozi. Badiyo sojo hima banura ambe uka hafanyando. Hauka karina ujua. Haruma ensinu. Ne hazi ya hema tangazo. Ya ensinu. Enizi jo ufanishi hazi fanishi hanro. Ritu ambazi fanishi hanayi. Sine namna yo. Sine namna yo. Yo sine namna jo kwa ubadili ensi. Ensi gal jo hibadili haruma mwendo. Waheza kiri. Si watangazaji nizi himilie nizi shangirie. Harumeze ndo na hii, rizambe hamastehi. Rizambe hamastehi. Rizambe hamastehi, hanamna ya ukaya. Unavamana walonizo, wajue wazire kebeshezi kenjema. Yode namna ya siudusa enzi. Isode namna hiyo. Abonga enzi ya hatunge donji ya harma derivu. Abo isode namna hiyo. Abo enzi ya hatunge donji ya harma derivu. Yankodo na mashaka. Sisi. Dorulone amani ya hensi. Sisi watangazaji dorulone amani ya hensi. Auke kangaranzori tie balbala. Nankodo ngarjo ujo hikia. Kangaranzori tie balbala nankodo.
Ye sirikali ifanye njema. Rambe sirikali wafanya nai. Yabori hini. Eke sirikali wafanya nai. Garanzo rambe wafanya njema. Yabori hini. Ngelazimu rike uzi. Rike mfano. Hauka mfano rujo ukaya. Wodo ujo utongeza. Karna ujo uhima bandu rambe mahakama ngendo nai. Mahakama ngendo nai. Nge hazia hatu si watangaza jini. Ngendo ondo. Na ritenderi jilekeze. E hazi inu ikane sheo shahayo. Ye prezansi ya hesempea. Ne roli ya hesempea ngionda. Ya utawuzi harma e hazi ya hematangazo. Narangalie, riangalie zetamana. Ba, karina ujua rike kartosa. Ye waziri wa hesaba rizobonze numshirikiano. He satua ya itamhono usikuwa jana ya shanshilo alelo. Tarahi mengumiraro. Bandi ya deshe kambwa. Shamruzwa mana. Ikaonge na jinsia mbili. Jinsia shikomori. Ni nationalite komorien. Ni nationalite francese. Harumishiha harmenti hatu. Bana Abdal Amerikan. Harumishiha harmenti hatu. Hatu kuzenti hatu ranzi Paris. Hele zina la ubalozi. Hani kiwa sheo nentini. Hajahare jeibanu. Harmale panza. Lahe mahamitanu rakaniyo. Harumishiha banu nrondo nrondo tsena harma iwizara. Antanke direktor de kabine. Ranzide yezi ya sambi hatana lelo. Nkebanu. Hatu umlwa na nongo zinji. Za uramhono magaunini. Na uramhono mabeleni. Hatu umlwa jawenji walo banu mafamana. Watu umlwa o. Shalelo mgala umsiha. Harma iwizara ya hezabarzo. Obonzenu mshirikiano. Kwa biro hae. Kisha itendwa ya kanza ashijirisi. Garambao. Hakanza ajirisi itendwa. Baishe Abdal Amerikan. Mkwambo ukaya. Kajawa hiya komea. Ele kos. Kajawa hiya komea ele kos. Shahari hakanza ya mnike mnamana wa ibizu. Mwana wa maha ishirini. Nami iliwe da shirini na miraro. Hari hakanza mnike bizu. Izo hazithubtisha. Kusoni wa mazwamana. Wazaze wa hele daho lahe wizara heza barza. Zobonze no mshirikiano. Hathubtisha ze kalma izoka. Hakahanza ya mnike bizu. Shaka jawahi ya rao mhono. Ezo nongo izo. Abdal Amerikan. Kana ujwa zihane. Tentative. Ya ilauza. Ya ijirise mana. Mwana ikawo haswa fiha. Hauka lazima rimshukurie mwana hauke mwana alelwa. Rishukurio wa mzaya. Hauka walele mwana. Hauke nge mwana. Halelwa nai. Hajoka harele siwani Abdal Amerikan. She mwana halelwa ndo. Na malezi mema. Na tabia njema. Omhono wa Abdal Amerikan. Haulauza wende wa ifuba juu hae. Harumensa ifuba ya hae. Dahe mwana mshe. Mwana mtutu. Omhono wa Abdal Amerikan haulauza hauveha bonsaifu majuu. Na abole longu hano kwa mbukaya, hakaanza mnike bizu. Kutakaanza ubehe omhono bonsaifu majuu. Kutafanya tentative. Ya ubeha omhono waho, osoni mwemu na wana mtutuoi, bonsaifu majuu hae. Shahu kubaluka ukaanza mnike bizu, ye mjomba hamandawe. Mbaba mlezi hamandawe, dhamana hamandawe, diplomati hamandawe, ambassadeur wakamili. Ye bizu ya hemna mwana stagieri ya dali wa ya waere waye, wajawambi wa ukaya, emwana yambi wa uka, weimjomba haho. Ya Rabbi, yemrende, boma thamana. Nge, lazima ritose, ritose, ya azma, ya rengwa, ni bwana waziri Dhul Kamal. Ya humto wa harma zedwamana, zahahe, Abdal Amerikan. Ranz, rili ndiye zetabuhithi, zahe mahakama, enamna zendele yao. Harma habari rasparisa, zenyakati da zinuizo, zedakika da zinuizo. Abdal Amerikan, qui est en résidence surveillée.
شهد أن لا إله إلا الله هرما هباري رازي باريسا أباها زينوا سولا نزينا كي كان زينو إيزو إل رستو أفريتيه إل رستو أفريتيه غال جوم هاكي كيشان أو سيكوا ماو غال زلوانا ويوكا عبد الأميرغان جي أن رزيدانس سورفيه يابو غال توساو زفكرا زوازير ذو الكمال نهم توسان توسان السلام هجو يهانو على بركة الله توسان السلام